for general viewing السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين alhamdulilah tunamshukuru allah subhanahu wataala kutujalia fursa nyingine tena ya kuweza kukutana nanyi wapenzi wa tazamaji moja kwa moja kutoka katika kituo chenu mkipendacho cha horizon tv ambayo iko hapa katika msikiti wa jamia nairobi alhamdulilah ni fursa adhimu ambayo allah subhanahu wataala ametutunuku ambapo tuwaweza kumbushana kuelimishana na kuelekezana kwa yale ambayo ni ya khairi na kutufaa hapa duniani na kesho ya akhira na vile kukatazana yale ambayo allah subhanahu wataala au mtume wake sallahlwasala wametukataza tunapoendelea kuwafanyia duaa ndugu zetu katika nchi ya felistini na kwingineko ambapo wanapitia E, matatizo mbalimbali mbali, na allah Ta'ala arhamu bihim minna allah ni mwenye huruma kwa wao kuituliko sisi lakini wameweza kupitia mitihani mbalimbali na tunamwomba allah subhanahuwataala arahisishie awaweke mbali na maadui wao wa na, maadu na awapunguzie machungu na matatizo ambayo wanayapitia lakini tunapoendelea kufanya hivyo lazima maisha iendelee na lazima tuendelee kuelimishana katika mambo ambayo ni ya kimsingi katika dini yetu ndio leo shekh ametuchagulia maudhui ambayo ni muhimu sana maudhui ambayo inahusishwa na cibada mbalimbali katika ibada zetu za kila leo kama tunavyojua moja katika mambo muhimu katika fiqh ya kiislamu ni at-tahara ni kule mtu kujitahirisha na mtu kujiandaa kuweza kutekeleza na kutimiza cibada mbalimbali na katika at-tahara ni cibada ya kuoga Eh, mwslamu anapopatwa na hali tofauti tofauti kuna wakati ambapo lazima yeye aweze kuosha mwili wake wote ili ibada yake iwe ina matarajio ya kukubaliwa na allah subhanahu wataala ndio maana leo shekha ametuchagulia ibada ambayo eh, au eh, ahkamu ambazo kwamba au mambo ambayo hulazimisha mwslamu kutakiwa kuoga نا سيمو نجيني بالي الشيخ أحمد عثمان إمام ومسكتو اللان دي نيروبي توم كريبشا كومويا جوفو فليتفضل مشكورا مأجورا كريب شيخ أسامت جزاكم الله خيرا دوقوة زمالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كريب سنة شيخ أحمد. شكرا. كريبوني سنة وبنزو تزماجي. kama nilivyotangulia kusema tunazungumzia mambo ambayo yakimpata muhislamu au yakimpata mwanadamu inakuwa ni lazima yeye kuoga E, ili ibada yake iweze kukubalika na allah subhanahu wataala na ni cibada ambayo au ni jambo ambalo kwamba ni la kila leo ni la kila siku kwa hivyo ni muhimu mslamu kuweza kulielewa kulitambua na kuweza kujua namna ya kuweza kufanya na vile vile kuweza kutambua na kujua ni hali zipi ambazo kwamba mslamu akijipata atakiwa yeye lazima aoge ili aweze kufanya baadhi ya cibada ambazo kwamba tutajua eh, ili mslamu ibada zake ziwe nazenye kukubalika basi kama utakuwa na swali lolote utaweza kututumia kupitia nambari 07989 na insha allahu taala swali lako litaweza kujibiwa basi tuanze ala barakatillah shekh ahmed labda kabla ya kuanza kuzitaja mambo haya ambayo lazima humsababishia mslamu kuoga ni kwa nini tumeamua kuchagua eh, madahii mada hii, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا فان احسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم اللهم علمنا ما ينفعنا wanfana bima alamtna inaka la kuli sheiin alim amabadu baada kumshukuru allahu subhanahu wataala na kumswalia rasul salllahu lhi walihi wsalama ni furaha kuwa naji tena ndugu wa tazamaji katika kipindi cha ukumbi wa fiqhi ambapo tunaangazia leo baadhi ya mambo ambayo yana mlazimu mwislamu pindi yatakapomtokea au atakapomaliza kuyafanya awe ni mwenye kuoga na haya maneno ni maneno ambayo mwenyezimungu jalaluhu ameyataja na mtume alaihi wasalama ametuelezea na kutufafanulia na masahaba ridwanullahi taala alayhim wakafanya utafiti kwa kuuliza wake kwa wa ume na mtume wa wasalama akawa wajibu hii ina maana kuwa hili suala la kukoga au mambo yanayomlazimu ya mtu kuoga ni mambo katika istilahi inaitwa tawqifia mm. na maana si rai ya mtu wala si maoni ya mtu bali imma ni quran au ni sunna za mtume sal llahu alaihi wa alihi wasalama mara nyingi tumekuwa tukiulizwa e, na hii ndio sababu mambo ambayo yanamlazimu mtu kuoga wengine wanaona mtu anapomaliza eda la kuachwa pia nalazimika kuoga mm. wengine wanafikiria mtu anapomaliza eda la kufiliwa pia analazimika kuoga wengine wanafikiria kuwa anapolala na baada yake akaamka ima ameota au akasikia mwili wake e, hauko sawasawa akachukulia ile ndoto yake kwamba ni katika mambo ambayo yanalazimisha mtu kuoga bila kuona zile dalili na hisia zinazoambatana na kuoga kwa hivyo suala la kuoga katika mambo yanayolazimu mtu kuoga ni suala la kidini na suala la kiibada no. na wala haina sababu ya mtu kufikiria kwamba nimeona mimi nioge tu kwa sababu ni wajib kuna kuoga kwa wajib na kuna kuoga kwa, kwa ajili ya sunna no. ambayo inapendekezwa na kuna kuoga kwa sababu ya usafi kwa hivyo leo tunazungumzia sababu zinazolazimisha mtu kuoga kulingamana na quran na sunna za mtume sala llahu alaih waalih wasalam jzakallah hernam jazakllah hera baraka llahu fikum mpenzi mtazamaji kama ulivyosikia ni kuwa alhamdulilah usafi uslamu umehimiza na wengi labda kila siku huwa tunaoga na tuna eh, tunadumisha ile usafi ambayo uslamu umetuhimiza lakini kuna wakati ambapo kuoga kwetu inakuwa sio tu usafi bali lazima kuwe kuna nia ya kuwa sasa huku kuoga ni ibada ya kuwa siogi kuwa kila siku mimi huoga mm -hmm. lakini wakati huu nimepatwa na, na hali fulani na kuoga kwangu naoga kwa sababu sheria imeniamrisha kwa sababu nafaa kuweza kuzitimiza ibada zangu kwa hivyo ni nyakati gani hizi ambazo muslamu amehimizwa yeye iwe kuoga kwake sio tu ile ya kila siku sio tu ile ya ada na usafi bali nakuwa ni kuoga kwa ibada na ndo namomba sasa tuingie katika Eh, mada moja kwa moja mambo ambayo kwamba yanamlazimishia mwslamu akimpata mm -hmm. hali kama hiyo awe lazima kuoga na, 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 naona nigusie ili suala ambalo mlisema kwamba ni kuoga kwa ibada nao uh, ni na kuwa ikiwa mtu ameapata haya mambo ambayo tutayzungumzia ah ahkam ambayo tutazungumzia kisha baada ki asioge. Uh, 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 yake asioge swala yake haitakabaliwi na kama ni haji haitakabaliwi labda itakuwa ni saumu peke yake na zaka Naam. lakini ibada ambazo zinaambatana na kukoga Naam. kama swala kama tawaf kama kusoma quran haifai kusoma quran ikiwa hali katika hali ya ya, ya mambo ambayo yanamlazimu mtu kukoga Naam. sasa jambo la kwanza ambalo tutaliangazia ni suala la mushtarak la kushirikiana bein alrajuli wa almara mwanamke na mume albaligha ambao wamebalighi mke na mme ambao wamebalighi no. wanapopata katika hali ya kubalighi kwao kwamba sasa hawa ni mukalaf wanalazimika kufanya ibada no. na ibada lazima kuwa kuna tahara na tahara miongoni mwa mama ambayo huyawezi kuyafanya ikiwa huna tahara ni katika ibada ya swala kama tulivyosema na tawaf no. <coughs> ni mtu khurujulmanii no. ni kutokwa na manii

ميغوني جوني ما مفون باليكواكي زمزة الله عليه وآله وسلم سوى كتك سوى. مسألة إذا التقى ختاناني وجب الغسل الماء من الماء نباو تعا زمزيك تيا قايدة هي نعم. حال مفون ببايو يكفقهي ألو الله عليه وآله سوى وسلم تكانت خروج المني نعم. ني kwa maji ya uzazi no. na maji ya uzazi ima ni mke au ni mume no. na arasulu yes. wa, wa sallam akafafanua akasema kuwa maji ya uzazi ya, ya mwanamume ni mazito na ni mepesi na ni mazi, mazito na ni meupe na maji ya uzazi ya mwanamke ni, me, ni, me, ni mepesi no. na rangi ya manjano hizi ni eh, ngeli mbili ambazo mtume yes. wa alihi wa wasalam yes alifafanua katika ahkam kuwa ikiwa manii au maji ya uzazi buaidat au manawiya ya kike au ya kiume akasema wasallam ukiona rangi yake ni hii ujue ni ya kiume ukiona rangi yake hii manjano ujue ni ya kike na hizi hali hizi mbili kuwa hazipatikani ila mtu bada kuwa ashabalighi ikiwa amebalighi basi atakuwa yeye ameingia katika hukmu ya kuweza kupata Uh, hali, hii. hali hiyo Na. sasa mtu anapokuwa katika hali hii Aha. ya kuwa anauwezekana kwamba amefikia kiwango cha kuweza kupata uh, mayai ya kike au ya kiume pindi yanapotoka pindi yanapotoka au yanapomtoka kwa sababu yote ambayo tutakaizungumzia ni moja katika sababu za kulazimika mtu kuoga uh, miongoni mwa sababu ima kwa kulala usingizini au akiwa macho sasa no. hizi hali mbili lazima tufafanue kwanza hali ya kuota tuanze hali ya, ku ya kuota no. ikiwa mwanamke au mwanamume na hii hali hii aliulizwa mtume alihi wasalam wa sa wa na umu sulaim na umu sulaim alipokelewa na umu salama no. Aa, kuwa Ummu suleim alikwenda kwa mtume alaihi alihi wasalam wa akamuuliza je mwanamke naye anaota kama anavyoota mwanamume faala mtume sallaalwasalam akawambia naam ndio akawambia kwani mwanamke naye ana mm, mm, yani, mayaiya ya, ya uzazi Man. mtume saa akawambia naam kama vile utakavouza mtoto amefanana na mama yake Man. ina maana kwama ametokamana na mayai ya, mama yake Man. sasa tukirudi katika suala hili kwamba mwanamke vile vilevile anaota kama anavota mwanamume lakini kuna hali kadhaa lazima tusifanue hali ya kwanza ni kuwa mke au mume aote kwa amefanya kitendo cha ndoa ndana usingizini yeah. kisha baada yake itakuwa hali zifuatayo hali ya kwanza amke hakuona na manii yeah. akiangalia kwenye nguo yake wala katika sehemu yake hakuna dalili yote ya ya maji ya uzazi kwamba amemtoka hukumu yake kwamba hana, ha, ha, hana hukmu ya kuoga maadam ameota peke yake wala hakuona chochote katika alama zinazokubalika jambo la pili ameota kisha baada yake akaamka asubuhi akaona alama za, za kuwa yee ameweza kutoa maji ya uzazi huyu moja kwa moja atafanyaje atalazimika Na. kukoga Na. Na. jambo la tatu ameota lakini hakumbuki ile ndoto yeah. usubuhi akiamka ameona tu ali mwili wake umechoka mno mwili wake umepata dhiki na ameona maji ya uzazi lakini hakumbuki ile ile okay. ndoto vile vile ataoga yeah. hizi ni ahkamu ha ambazo zinaambatana na mm, kuota yeah. na mara nyingi mtu anapokuwa ni mwenye kuota ataji hii si mwenyewe mwili wake sawa sawa. No. Na hii la sawasawa la fi hayaa fidin hatuzungumzi masala ni masala ya kifii no. masala yapo katika sheria kwa hivyo sala la kwanza ni kuota ndoto no. na kuota ndoto nao ni na manii iwa a, ima aone manii au akumbuke kwamba aliota na manii amekauka baadae akaona alama za mani hii itakuwa moja kwa moja lazima aweni mwenye no. kukoga i no. hali ya kwanza hali ya pili ni hali ya yakadha na hali hii ya yakadha yani maana yake ni hali ya kuwa e yuko katika eh, hakulala hakulala hayuko mm -hmm. usigizini yuko katika hali ya kawaida akakaa akafikiria mpaka akaona ametokwa na manii mke mm -hmm. au mume hii ni hali ambayo vilevile imemlazimu kuweza kulazimika kuoga mm -hmm. hawezi kufanya ibada lazima aoge aogeli ingine ni baada ya kufikiria au ni kushika uchi wake ee, kuchezea uchi wake mpaka katoaai hii vile ni hali ambayo inalazimu mtu hali biria, kwa hivyo ni mbili ya kwanza Nnam. hali ya kuota na hali ya kutokayaaaa na swala lingine ni kwamba katika kule kutoka kutokwa kuna una ahkam vile kuwa sampli namna inavyotoka mtume idha ضخت فضخ اذا ضخت الماء نعم ان بوتوكا كو كشيندو على ماجي نا بانيني مانامكي او مانامومه انا كو انا شهوه نا اميماليزا شهوه زاكي بلا كوتوكا ماني لكن بعداك كيندا شوني نعم. انا اونا ماجي كما يا ماني نعم يالي إيه ماجي مع علماء وانا سيما سي ماني حتى كي وانا حروف يا كفانانا ماني لكن مع ادم hayakutoka kwa kishindo au hayakutoka kwa, kwa, kwa sababu ya shahwa ima kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya kuchoka basi maji yale hayit maji ya yamani itakuwa ni maji yanaitwa maji anaitwa alwadiaayawad ayalazimiki mtu kukoga analazimika mtu kutawadha peke yake ake uchi wake kama vile hadithi ya miqdad an ali bin abi talib taala anhu ranhuma jmain kwa ali bin abi talib alikuwa akipata Uh, madhihi kwa wingi akienda akamuuliza mikdad akamwambia mikdad nenda akamuulize mtume salallahu alaihi wa alihi wasallam mimi na, na shahwa nyingi na natoka na maji ambayo si mani wala si wadhi ni madhi maji ambayo yanatoka mana muqaddimat aljimaa katika utangulizi wa mtu kutaka kuonana na mke wake au na mme wake au kufikiria sana au kuona jambo la matamanio Uh, arasul sallahlhwasalam akamjibu miqidadi kwa niaba ya nani يا علي بن ابي طالب وصاب علي بن ابي طالب قال سيما سيكويزا كوموليزا صلى الله عليه واله وسلم لمكانته بنته كوى امي ميموى بنتي كون حايا كون كوموليزا متومي صلى الله عليه واله وسلم متومي كومبيا اما كوسو ما بايو ومكاو كافيكيريا ولا هاكو توكا شهوة ولا كوماتمانيو ولا حياة راها ولا حيانا حروفيا مني بسiale يتوكل مني بتاوضة بكي أكيد بعد كوشا إلى سهيمو. نقول ونقول الماء يا بايو يا أو كوسبب يا مرضي. حتى كمان مادية نيفانو ماني. شرط يا ماني لازم التدفق معنى التدفق يا توكي كيشينو. نعم صلى الله عليه وسلم كسم فإذا فضقت الماء. أوكي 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 الماء الماء Uh, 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 faktasil okay. basi utakoga hii okay. okay. ni suala aina ya kwanza au hukmu ya aina ya kwanza nao ni uh, kuota kwa mwanamke au kwa mwanaume maadam umeota na akaona maji ya uzazi katika sehemu zake kwa ijma ya alfuqaha lazima awe ni mwenye kuoga uh, osho la janaba wallahu aalam naam nam jezakllah hera baraka allahu fikum kwa hivyo jambo la kwanza kabisa ambalo kwamba likimpata mwisilamuma e, <totipa> yeye aweze kujitahirisha kwa kuosha mwili wake wote ni jambo hili ambalo kwamba Sheikh amelizungumzia kuhusiana na kutokwa na maji ya uzazi na Sheikh ameelezea hasa katika e, maswali hukithiri hu, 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 e, kuhusiana na ndoto mtu anapooga anapoota katika hali kama hiyo anafaa kuoga vipi na shakha ametoa maelezo mazuri kuhusiana na mambo ya kuzingatia ya kuwa mtu anapoota na a, te, kufanya tendo lile na a, a, ikawa hakuna maji au hakuna alama yoyote ya, ya kuonyesha kuna chochote ambacho kwamba kimemtoka basi inakuwa si lazima kuoga na ikiwa mtu ataota hakumbuki ndoto lakini aona kuna zile alama lazima aoge na ikiwa mtu atoota na pia aone kuna zile alama basi pia inakuwa ni zaidi lazima mtu aweze kuoga kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba lazima lizingatiwe likimpata mwislamu katika hali moja au nyingine iwe ni mchana au ni usiku yeye ni lazima awe ni mwenye kuoga shekhe ingawa tunazungumzia mambo ya eh, tohara mm. na ibada lakini wakati mwingine pia watu huuliza ikiwa mimi nimenuia kufunga labda nimenuia kufunga saumu ya sunna ama ni ramadhani na imekuwa kuwa mtu mpaka wakati wa suhuri umeingia mpaka wakati wa alfajiri umekaribia na hajaoga mm -hmm. e, inazuia yeye kufunga ile saumu yake mwanzo wa kipindi tumesema ibada ambazo huwezi ukazifanya unapokuwa katika hali ya janaba e, ni, ni ibada kama ya haji na, na ibada za swala zote inaingia swala zote yani swala za faradhi na swala za sunna na vile vile kusoma Qur'an na dhikrullah unaweza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali kama hiyo yeah. naam ama as-sawm vile vile unaweza ukafunga na ukaamka na saumu yako na saumu imepokelewa hadithi kutoka kwa Aisha radhiallahu anha wa mu'minin radhiallahu ta'ala anha kwa alikuwa rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam akifanya yeah. tendo la ndoa usiku katika mwezi wa Ramadhan na mpaka alfajiri na muingilia yeah. alfajiri inapoingia anakuwa ni mwenye kukoga kisha anakwenda kuswali salatu alfajiri na nailhali amefunga kwa hivyo saumu haipingiki na mtu kuwa yani saumu yake vile vile inakuja suala kwamba labda mtu amefunga katika mwezi wa ramadhani au saumu ya sunna kisha baada yake akalala Mim. alipolala akaota akaota kwamba amekutana na mwanamke kimwili Mim kisha baada yake akapata ima athari ya manii au akapata kuona yale maji yenyewe mm. e, yani hukumu ni mbili ima kuona maji au athari yake ikiwa mtu hakumbuki wala hakuona maji wala ikiwa ameamka hakuona yani athari ya maji wala hakuona ma, yani maji yenyewe au mayai yake saumu yake iko sawasawa mm. lakini ikiwa yani amefunga na ameota katika mchana wa mwezi wa ramadhan au samu ya sunna akapata kwamba yeye ameamka na elhali ana janaba akapata athari na akapata maji ya uzazi faaswilsaumahu aendelee na nini na saumu yake na dalili ya haya ni kwa rasul sallallahu alayhi wa arasul al wasallama anasema rufi alqalam an wa 3 watu atatu, Jalla Jalaluhu ame hawaandikie dhambi na amewaondolea hukumu nyingi miongoni mwa hukumu za hawa watu ni mwenye kulala Nama. Mwenye kulala aki akilala mpaka so, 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 ik, ik, hukumia, mba, wakati wa swala ikamtokea hana hukmu kwamba ameacha swala kusudi wakati amka vile vile akinapoota kwamba yeye amelala katika mwezi wa ramadhani au saumu ya sunna kisha baada yake akaona kwamba ameamka na akakumbuka ile ndoto na akaona athari akaona hali kwamba zimebadilika je atakuwa na hukumu gani hukmu ya somu iko sawasawa atamka ataoga janaba non nasomo yake barakallahu sawasawa kwa hivyo nafikiria mpenzi mtazamaji mpezimtazamaji ilo wazi na tunazungumzia mambo ambayo kwamba akimpata basi inakuwa ni lazima mslam a mwenye kuoga na ikiwa una swali lolote basi tunaomba ututumie kupitia nambari na swali lako taala taweza kujibiwa hh tumezungumza kuwa mtu na hali hii lazima aoge je kuna haja ya kuzungumzia sifa ya kuoga kwa sasa ama tutaweza kulizungumzia baadaye uh, utakavyopenda ukiona kuna dharura tungumzie namna ya kukoga janaba Naam. au kuoga osho la lazima pia itakuwa ni itakuwa, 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 vyema angalau tugusie mm -hmm. ile mtu uh, uh, aelewe uh, tunapozungumzia kuoga tunazungumzia kuoga aina gani kwa sababu mm -hmm. wengi huwa tunaoga kila siku sasa hapa leo tunazungumzia kuoga ambako ni lazima Uh, koga ku, kwa, kwa, kwa ulazima uh, kama mfano hii hukmu ya kwanza ya ku imma ya kuota kwa kutoka na manii au kwa kutoka namanii kwa shahwa Naam. na hali uh, iko katika mchano wa siku yake miangaza yeye ya anafikiria mpaka akapata janaba Naam. kwa mwanamke au kwa mwanaume na swala la kuoga uh, janaba Naam. ni hukmu yake ni moja ima mwenye kuoga janaba mwenye kuoga hedhi bada kutahirika no. au kwenye kuoga nifasi hizi hukmu ni moja au kuoga ni aina moja isipokuwa kwa mwanamke kuna ikhtilafu kidogo kwa sababu ya nywele zake no. lakini tushike suala la kukogakwanza namnakukoga kukoga. mara nyingi watu wanakuwa na shidakuoga no. e, hasa katika kukoga kwa njia ya sunna ile no. osho la sunna alivyooga mtume alihi wasallam Uh, uh, imepokelewa hadithi nyingi miongoni miongonima hadithi ni za wake za mtume wasallam wa kuwa yeah. rasul wasallam katika kuoga kwa sunna kwa osho la lazima alikuwa jambo la kwanza anaosha sehemu za siri mbele na nyuma kwa sabuni au kwa maji ya mkunazi au kwa kupiga mkono wake chini ya ardhi na kujisafisha kwa sababu mchanga uliokuwa kwa zamani eh, hasa katika masala ya majanga katika katika majangwa no. ya ma mchanga wake si kama mchanga huu ambao ni red eh, soil mchanga mwekundu au mchanga wenye vumbi au mchanga ulio mweusi ni mchanga wa, wa usio, usio haribu hata nguo no. no maana utaona msikiti wa mtume hakuna shida ya kuswali kwenye ardhi kwa sababu uli mchanga uli kwa ule mchanga ulikuaka wakati ule mpaka no. leo ni mchanga wa, jangwa, wa, wa majangwani yeah. na mchanga wa majangwani hauna vumbi yeah. wala hauna matope ni mchanga mweupe ma, mara moja huondoka sasa tukichukua kwamba mtume alaihi wasallam yeah. alijisafisha sehemu zake ima kwa sabuni katika sehemu zetu za sa sasa yeah. au katika wakati wetu wa sasa na swala hili laa mtazamaji aondoe suala la shampoo aondoe suala la, la body wash au ndoe suala la sabuni aliweke tu kwamba mtume anaoga kwa maji e, ambao ni kuoga kwa sunna kama alivyotufundisha mtume alaihi wasalam baada ya kuosha uchi wake wa mbele na nyuma alikuwa akitawadha wa wasallam na ukumbuke kuwa namna ya kukoga lazima kwekunania na mahalu haalqalbu ni moyoni na baada yake useme bismlah na mara nyingi mtu anakuuliza je nikiwa nimesahau kusema bismlahi niseme katikati tayari nishaingia oga niseme au niseme gani au wengine wanakuambia nitasema bismillahi fi awaii waahii alasli hu tasema ba fi wa akhirihi bsa fi wa akhirihi iko katika chakula peke yake ama katika kuoga janaba au katika kutawadha utasema bisai kama ilivyo kawaida sawasawa ni mwanzo au ni mwisho au ni katikati

inarudia yani tena kutawadha wudhuu wa swala katika kuoga janaba ima utatawadha kila sehemu mara moja mara moja au mara mbili au mara tatu na pokeo kwa mara nyingi ilikutoa katika waswasi ni mara tatu ambao mtume alaihi wasallam anasema inallaha witru yuhibu lwitra <tuh> baada ya kutawadha una maji katika upande wake wa kulia maji mzima b paka chini na wahakikishe kuwa katika kila sehemu mafasili katika viungo au kama mtu ni mnene kwenye tumbo lake limekunjana basi aweze kuihakikisha maji ameingia upande wake wa kulia mpaka chini kisha yake upande wake wa kushoto mpaka chini hiyo ni e, mara mbili kulia na kushoto kisha baadaye mara tatu anajimwagia maji mzima mwili wake mzima anapomaliza hapo huyu ashoga janaba kulingamana na suna za mtume sa ashatawadha ila miguu peke yake miguu hutaosha miguu ila imepokewa hadithi ya mtume alihi wasallam wa kuwa alipokuwa akimaliza kuoga janaba kwa, kwa hii njia ambayo tumeelezea basi akijitenga mahali alipokuwa akikoga kisha akimwagia miguu yake miwili maji na inakuwa hudhu wake na janaba lake kulingamana na kuoga kwa sunna tatizo lilioko ni kwamba siku hizi baada y mtu ashatawadha anarudia tena kuoga mara ya pili kwa kutumia sabuni ambapo baada yake anakwenda tena katika sehemu zake za siri anajiosha na sabuni ambapo mara kwanza tayari ashajosha na sabuni kwa hivyo rasul wasallam alitueleza mukhtasar kuwa kuoga janaba ni kutawadha baada ya kuosha uchi wa mbele na nyuma kutawadha wa swala ila miguu peke yake unawacha kisha baadaye unamwaga maji upande wa kulia maji upande wa kushoto kisha unamagia mwili wako mzima maji ukahakikisha kila sehemu ya mwili imeweza kupata maji hii <tutu> <tutu> ni janaba ambayo niko mwanamke na mwanaume tofauti ya mwanamke ni kuwa ikiwa mwanamke nyele zake ni nyingi katika suala la janaba halazimiki kufungua nyele zake inamtakikana tu amwagie maji kwenye kichwa chake no. ina, inatosheleza lakini mwanamke katika kuoga no. nifas au kukoga hedh lazima afungue nywele zake kwa sababu hedh ni akila siku pengine kwa siku mara tatu ikiwa mtu ameolewa no. kwa wiki mara tatu kulingana <coughs> na matamanio yao wala haina haina kiwango kwamba kuna lazima na ni janaba janaba inaweza kupatikana kila wiki na ni ni, ni mtu na baina yake na mume wake na mke wake lakini katika suala hili la kuoga janaba halazimiki mwanamke kama ilivyopokewa hadithi za mtume saasalam kufumua nywele zake na. au misuki yake inatosheleza maadam yeye anaoga janaba amwagie katika nywele zake zote maji na itamtosheleza katika suala la janaba katika suala la hedhi na nifas ina mlazimu kufungua nywele zake hivi ndio pogo la lazima na la sunna wallahu alam nam jazakllahherbarakallah fikum kwa maelezo hayo natarajia sasa wale ambao tulikuwa na shaka kidogo tumeweza kupata njia Ee, rasmi ya mwislamu kuweza kuoga janaba na kuoga namna ambavyo kwamba sharia imemwelekeza ili uweze kupata ile sunna ya mtume wasallam na uwe umeweza kutimiza ibada hiyo muhimu ya kujitayarisha kabla ya kufanya ibada kama vile swala ee, kufikia hapo mpenzi mtazamaji tunachukua pumziko letu la kwanza na taala baada ya muda usiokuwa mrefu tutaweza kurejea na kumbuka tunazungumzia mambo ambayo yakimpata mwislamu lazima yeye kuoga na tiari tumezungumzia la kwanza na ikiwa una swali lolote basi namba zetu ni na 0798974747 na insha llahu taala swali lako litiweza kujibiwa kwa hivyo endeleeni kuwa nasi tutarejea hivi punde insha allahu taala <todic music> TV The, beacon for the, nation. Verse of the day. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يضاعف له العذاب يوم القيامه ويخلد فيه مهانا الا من تاب وامن وعمل عملا صالحا فاولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما a fa kuna faida gani twapata tukimjua mtume sallallahu alayhi wasallam? alihwasalamnabii mwenye ushawishi mkubwa duniani tukizikwa tukitiwa kaburini tutaulizwa haya maswali matatu Man rabbuk? Ma dinuk? Man, Sheikh jamaluddin anakupa simulizi huwezi kumpenda mtu usiyemjua na kutambua sunna zake lakini ukimjua na ukimtambua mtume wasallam mapenzi yako yatazidi Ufahamu Rasulullah familia na masohaba wake tazama sira ya mtume kila jumatatu saa moja jioni kwenye horizon tv Quote of, of the day Ali bin Abi Talib, Radiallahu Anhu, said, Never make a decision in anger and never make a promise in happiness. horizon tv the beacon for the nation <laughs> karibuni tena arhmlabakakaribuptazamaji e, tunapozungumzia mada hii muhimu kuhusiana na mambo ambayo anapompata mwislamu inakuwa ni lazima yeye kuweza kuoga na tumelizungumzia la kwanza ambalo ni mwislamu anapojikuta katika hali ya kutoka na maji ya uhai au maji ya utuzima inakuwa yeye ni lazima kuoga kama alivyotangulia kueleza sheh na labda tuulize maswali mawili hivi kabla ya kuingia katika jambo la pili na swali la kwanza i la dada yetu anasema baada ya salamu waalaikum salam warahmatuabarkatu mwanamke akipata nifas zaidi ya siku 40 kisha ajitwahirishe aanze kuswali kisha damu irudi tena baada ya kuswali siku mbili je damu hiyo iliyorudi ni nifas au eh, au vipi na je atajitwahirisha tena kwa mara ya pili ndio aanze kufanya ibada zake <تكتشف> نعم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله دويل سكيا سؤال بعدها كما تكون جبل تقولي زاد يوم جزء كل زايدي يعني بعد ما نمك أشاء أنا دامو بعد يكوزا نا يكفيك سيكو أربعيني أنا بقولي سكو زا نفاس أنا بطهريكا بعد يك يك عن زتنا كونا دعم مرابيلي نعم بعد سيكو أربعيني نا تاريخ الكوا شانزا كوسالي علماء ونسمى إلي دعم وين توكا بعدة يا النفاس يا 40 إذا يسكو حالي ميلي نعم حالي كونزا ني صفرة نكدرة صفرة نكدرة ني شافو نرانجي منجانو نعم أما وين بعدة يا نفاس أو بعد حيضي هي حكم ياكي يا أو طهارة ile inayotoka baada ya hedhi au baada ya nifas mm -hmm. rangi ya manjano au rangi ambayo imechanganyika imecha na damu na maji hii hukumu yake ni hukumu ya tahara ye atakuwa ni mwenye kuswali na kufunga. Tena damu mara ya pili akawa hakika kwamba amemaliza nifasi yake siku za 40 kisha baada yake ameanza kuswali na akajitahirisha akaona tena damu nyingine vile kuna hukmumbili mm -hmm. u yakwanz ya hedhi

hali kama hii vile vile ina maelezo maelezo ya kwanza ambao shekh utheimin rahimahullah pamoja na maulamai wengi wamesema ikiwa ni damu inafanana na hedh ikiwa ni damu ambayo inafanana na nifas atasubiri siku sitini baada yake ataongeza zile 420 itakuwa muda wa nifasi yake ni siku sitini. ikimalizika siku sitini baada kwamba ye ametahirika kisha akaona tena damu anapohesabu zile siku zikafika sitini katika miongoni mwa siku za sitini hizo au zile ishirini ambazo tazongeza kuna damu ya hedhi itapita ndani yake Nani. akiweza kuona tofauti baini ya damu ya hedhi na damu nifas, hapa atakuwa amepiga hatua kubwa sana ya siku siku sitini zitakapomalizika zita na damu haija katika inarudi tena kwamba ni damu fasid na. na damu fasid ambayo ni damu lstihadha na. na ikiwa ni damu listihadha yeye atakoga atajitahirisha ataswali na. na atafunga na ataonana na mme ata wake ikiwa anaweza kufanya tendo hilo na, na ikiwa anaonani shida atafute matibabu aweze na. kutibiwa na. kwa hivyo ikiwa damu ataona baada ya siku arobni ikiwa ni damu ya yaedh بس هي تكون حكم هيثم. نعم. يا فاسد أو نعم. دامو يا استحاضة. نعم. مع علماء وأنا زوزية صوالة هيلوكم أتموديا سيكو ستيني بعد ياكي. جزاك الله خير. الحمد نعم. لله. نعم. هكوطهيريكا أتموديا بعد ياكي. نعم. والله أعلم. شكرا شيخ جزاك الله خير بارك الله فيكم وأنتم تزاماتيك كنا وجمبة مهمو أما في كربوني كو تنا هذا هو وجمبة إن شاء الله بارك الله فيكم. The Prophet ﷺ said, He who provides a fasting person something with which to break his fast will earn the same reward as the one who is observing the fast without dimin diminishing in any way the reward of the later. This hadith of Matamidi. We should strive to try and feed the poor and the miskeen and our brothers and our neighbors during this month of Ramadan. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حديث of the day from رياض الصالحين ابن عمر رضي الله عنهما reported the Prophet صلى الله عليه وسلم used to observe اتكاف it in the last 10 days of Ramadan And Aisha radiallahu Anha reported, the Prophet sallam, used to engage himself in ayitikaf, the seclusion for prayers, in the mosque during the last ten days of Ramadan, till he passed away. Thereafter, his wife followed this practice after him. We pray may Allah subhanahu wa ta'ala guide us and enables us to perform ayitikaf in the proper manner. <laughs> Talk to anyone in so long. We will rise up to the top. They will never bring us down. We won't fade into the night. Allah help us. 14th of March. Writing has been such a therapy. Subhanallah. You're such a great listener, you know. Being alone with my thoughts and, and writing them down has almost lifted a burden from me. Such that when I shut this book, my burdens get shut away. Alhamdulillah. It reminds me of what Dad used to say Nothing is more beautiful than a smile that has struggled through tears. And boy, have you seen my tears. Pretty sure you felt something too. When I look back at this period of my life, the difficulties are not relevant anymore. It's about who I became in the process. Now I know what to do if I ever get into a situation like this ever again. You see, sadness brought me to you, but I highly doubt it will bring me back. So, dear future me, I hope your reading is shaking your head, wishing you could go back in time to tell me that everything is going to be more than alright. I hope that when you look back at this point in life that you know it was worth all this fear and pain to get to a place of true of true contentment. I hope that you wake up each morning excited and happy to be here. I hope that you found a way to spend your days so that you're always joyful and it brings you happiness and you have like success everywhere. I hope you look back on your dark days and thank Allah that you are now able to walk in the light. And I hope I hope that you remember whatever the test is, whatever the hardship is, whatever the difficulty is, and, and whatever the calamity is, it will pass. It always does. Allahu Akbar. I wish the whole world could you hear those words of yours, Adam? I wish they would live by those messages that you just shared. I wish that they would remember to never expect dunya life to be what it wasn't created for. It's common knowledge that exams are rarely an easy experience, and what is life but an exam? So, what few restful days you may experience in life, consider it an exception to the default an anomaly of a day. that is because allah subhanahu wa ta'ala said, kabad. we have certainly created man into hardship. hardship during pregnancy, hardship during labor, hardship during your pursuit of education, hardship during exams and work, and the hardships of marriage, the hardship of raising righteous children, the hardship of bad health. The hardships of old age, the hardships of the pangs of death. Adam, whoever expects a trouble free life or perceives that he is the only one suffering or imagines that he is suffering the most, this person is mistaken. Because behind every single smile you may see is a person who is being examined in his own respect or in her own respect. As Sufyan ibn Uyayna, he would say that, the common, so from it from it, so it This whole world is grief. So, on the odd day when you feel ease, consider it a bonus. Like the words of Abdurrahman Rahman al Nasr. You know him, one of the greatest governors of Andalusia. He actually used to take note of the days in which he felt at ease, and he lived a life of so much hardship and struggle. Against those who are seeking to destabilize him. Now, when he died, they looked into his diary and the number of the days of ease that he had taken note of, and they amounted to only 14 days, despite him having governed Andalusia for a staggering 50 years. So I echo your words, bro. We are to train ourselves to accept dunya for what it is a temporary examination theater. And to constantly remind ourselves of the answer which the great Imam Ahmad gave to that man who asked him in grief, Mata when will we taste the meaning of rest? And Imam Ahmed said to him, You will taste it, my brother, following the first step that you make into paradise. I ask Allah subhanahu wa ta'ala to allow us to take that step. But up until we do, brace yourself for every potential circumstance that life may throw at you. This is your dunya. And we are all in the same boat. May Allah subhanahu wa ta'ala ease your affairs. It really is from the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala upon our weak selves that He has not connected absolute happiness to anything other than Him. Absolute happiness is not found in a wife or a husband or a job or a child or a country or money or health or anything else because if any of those matters are lost, they can be replaced entirely or at least partly replaced. But if Allah subhanahu wa ta'ala is lost in the life of a person, what can replace him? True misery, therefore, is not in losing any of these things. True misery is when the irreplaceable one, Allah جل جلاله, is lost in the life of a human being. Why is it that the only happiness which we appreciate is that which existed in the past? Or the happiness which we hope will exist in the distant future? Why is the happiness of the present so invisible to us? Cherish this moment that you are in and passionately thank Allah subhanahu wa for it before it is taken away from you. And replaced with another circumstance that will make the current one seem like bliss when you remember it. Allah جل has placed the world beneath your feet. Why are you carrying it on your back? Allah subhanahu wa has placed this dunya in your hands. Why are you forcing it into your heart? Allah subhanahu wa has given you knowledge of yesterday and some of the knowledge of your today. So why fear tomorrow when the knowledge of it is only with Allah? Expect the best from Allah. And remember that the sea did not claim the life of baby Musa despite him being thrown inside of it when he was at his weakest. Yet the very same sea would claim the life of the Pharaoh and his men despite them having crossed it when they were at the strongest. Who is the one who controls all matters? He is Allah. Whoever is with Allah, His weakness will not harm him, and whoever is distant from Allah, His strength will not benefit him. Expecting the best from Allah Subhanahu wa ta is a secret ingredient to happiness, as Prophet Ibrahim said to his people. What are your thoughts? About the Lord of the worlds? What are your expectations about Allah, the Lord of the worlds? I know that the entire content of this series will take some time to fully digest, but refer to it over and over again. Try to understand each point, summarize it in your own way. Share with us, please, your works, and my hope that it will help take you and I to a new level of clarity and relief and strength. Allowing us to focus on the next phase of our lives, the building now of ourselves, the building of others, the building of projects, the building of our hereafters. When I realized how much my article had impacted adam and how many are suffering just like him it inspired us to start this series and help many more like adam i invite you to benefit from the complete series available on online masjid.islam21c.com what is the appropriate age today for parents to marry off their daughters or their sons According to the Islamic perspective, a marriage should take place with puberty. As soon as the boy or the girl attains puberty, they should get married. But we need to understand puberty here. According to Imam Shafi rahimahullah, he talks about uh, mature puberty, Baligh akid, one who is a balir and is also mature. Now, marriage comes with a lot of responsibilities, and marriage comes uh, needs a lot of understanding. And uh, therefore, one a girl or her boy has to be able to understand the magnitude of marriage, and not just to get in there for the sake of getting in there. And again, in today's world, you know, the kids have to go to school. And uh, you know, finish college. So, ideally, I would say it is better when they are mature enough. And uh, referring to what Imam Shafi rahimahullah says, and uh, in a way that they are able now to face marriage and carry the responsibilities. Uh, when kids get married uh, at a very young age, for example, we've had cases of girls who get married as as early as twelve, as early as thirteen years old. Now, the responsibilities that come with that, if they don't get proper support, then they are not able to handle. The marriage well. So it should be at a time when both are well mature and are able to face the responsibilities and the challenges of marriage in a one of the best. Horizon TV the beacon for the nation. smalaikum warahmatullahi wabarakatuh naam mapenzi watazamaji kama tulivyotangulia kushuhudia imekuwa e, ni viongozi wa kiislamu ambao walikuwa wakitoa ujumbe kuhusiana na yale matatizo ambayo wanaendelea kule filistin na ndio maana tuliweza kukatiza kipindi cha ukwimbi wa fikhi kwa muda lakini alhamdulilah imekuwa ndefu kidogo kuliko tulivyotarajia lakini hapa jaribika jambo kwa sababu walikuwa wakifikisha ujumbe muhimu ambao watuhusu sote kwa na namna eh, moja au nyingine eh, na tunamwomba allah subhanahu wataala aweze kuwaondolea matatizo anaopitia ndugu zetu felestini wote ambao wanapitia mashida kwa njia moja au nyingine kuhusiana na kipindi chetu naona muda hauko nasi tena maswali ni mengi ndo maana tumeshauriana na shekh ahmed jazakumullahu khairan na tukonelea insha taala tuendelee na mada hii hii wiki ijayo na tuweze kuyajibu yale maswali ambayo pia yameweza kufika kwa hivyo wapenzi watazamaji insha Allah taala ikiwa ulituma swali lako usikose kuungana nasi jumapili ijayo allah taala akitufikisha na kwa leo tuomba tuweze kukomea hapa biidhnillahi tabaraka wataala shukrani za dhati Sheikh ahmed ambaye ameweza kufanikisha sehemu ya kipindi ambacho tulikuwa nacho na wale wote ambaye wameshiriki kwa njia moja au nyingine jazakumullahu khairan Amba wadu, wale ambao tumeshiriki kwa kutuma swali tusife moyo insha llah swalilak litaweza kujibiwa wiki ijayo na pia kuwashukuru ndugu zetu wote wa horizon no ambao wamefanikisha e, kipindi cha ukumbi wa fikihi na vilevile ujumbe huu ambao mewakujeni moja kwa moja kutoka horizon tv e, kufikia hapo basi tunawacheni katika ulinzi wa allah subhanahu wataala tuwasema assalamu alaiku warahmatullahi wabarakatuh आह <laughs>